Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV. Ticha dharula, waligani mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena mpya kabisa. Nikupe siri ya kiti cha dharula ni kwamba unayempigia simu na kumwambia kwamba leo nakuwepo katika session ya kiti cha dharula anaingia mitini. Kiti cha dharula. Mwanangu. Kama kawaida. Kama kawa. Unaonekana kama kijana hivi, au unapenda ujana? Unaonaje mzee? Kweli nimeamini. Na yupo maana tutazama kwa time hii hapa na wewe ndio upo kwenye kiti cha dharura kwa siku hii ya leo na mimi nakufahamu, lakini anayekutazama pale hafahamu wewe ni nani na una wadhifa gani. So, utambulisho mfupi tu kwa anayekutazama. Jina langu kabisa naitwa Edmund Gaspar. Lakini sasa hivi najiita Mr. Vision. Mr. Vision. Ni mwenyekiti wa Elimisha Sanaa Group, ndio mwanzilishi wa Elimisha. Sawa. Kiti cha dharura. Vijana ambao upo nao wanafaidika vipi uwepo wako wewe? Mimi kusema kweli wanafaidika kwa vitu vingi. Kwa sababu gani? Wajua kuna wanadamu wengine wameumbwa na Mungu kuwa kama madaraja. Sawa. Ijapokuwa mimi ni kiongozi. Sasa. Kama ni kiongozi lazima nimtengenezee daraja yule ni muongoza ili afikie ngambo ya pili. Sasa. Kwa wengi tayari wameshanufaika kupitia mimi. Na wengi kwa sababu hata kama hajanufaika kifedha, lakini zile connection ambazo nazomtengenezea ni sehemu ya kunufaika. Kwa sababu connection zinamtengenezea upeo mkubwa ama wigi mkubwa wa kufahamika na watu. Sasa. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanaokufahamu wanaweza kukuchukua kukushika mkono na kupeleka sehemu ambayo wewe unakusudia. Kiti cha dharura. Nilipata taarifa kuwa ulifanya tamasha pale nyumbani hoteli, nikupongeze kwa hilo. Je, mapokezi ya watu wa Tanga ilikuwa? Mimi nashukuru kusema kweli mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, na tamasha lenyewe nili join pamoja na brother Mudi. Tukakaa tukafikiria kwa nini Tanga sanaa yetu inazidi kushuka, hususani sanaa ya maigizo. Kwa hiyo tulitengeneza tukaenda pale nyumbani hoteli tukafanya tamasha nzuri na watu wakaitikia, na uzuri wakaitikia na vikundi vingine wanahitaji kufanya mashindano. Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu kingine kikubwa zaidi, na maandalizi yake sasa hivi ndio tunaanza. Kwa hiyo kutakuwa na tamasha kubwa sana. Kiti cha dharura. Wapo vijana ambao walalamika kama kulikuwa na upendeleo fulani. Wapo ambao wanaonyesha vitu vyao, lakini wapo ambao walibaniwa. Hili unalieka vipi? Unapofanya jambo sio kila mmoja atalipokelea vizuri, sawa? Kila mmoja ataongea kivi yake. Lakini kwa sababu ile tamasha ilikuwa na majaji, na majaji walifanya kile kitu ambacho wamekiona, umeelewa? Mimi sijaona kama wamependelewa. Kwa hiyo walivyotoa majibu ni sahihi. Kwa hiyo kila mmoja alipewa ushindi wake kulingana na jinsi alivyocheza. Kwa sababu ile tamasha tuliliandaa, sawa, mpaka kufikia tamati. Umeelewa? Kwa kulalamika kupo katika mashindano, lazima kuwepo, kuna matokeo mawili, sawa? Matokeo mawili, anayeshindwa na anayeshinda. Kama wewe ukubali kushindwa, basi si mshindani. Umeelewa? Kwa mimi binafsi maneno yaliyozungumzwa kwangu limekuwa changamoto, ndio maana tunaandaa lingine mimi na brother Mudi, na hilo tamasha litakuwa kubwa zaidi kuliko lile tulilolifanya. Kubwa ni kuinua sanaa ya maigizo katika mkoa wa Tanga. Yes. Katika mjumuiko wako wa vijana wako, naamini wengi ni vijana nao wanakutazama kwenye kiti cha dharura, wanataka kufahamu kitu kutoka kwako. Hivi Mr. Vision, kati ya sigara na bangi, ipi ina athari katika mwili wa binadamu? Ipi ina madhara? Unaposema sigara ndio bangi. Kwa hiyo sigara, unaposema sigara tunazungumzia aina gani ya sigara? Aina gani ya sigara? Kwa hiyo sigara ndio bangi. Kitu kimoja. Kimoja, lakini sasa hivi kwa vitu vile unatumia ipi? Situmii hata kimoja mzee. Tena niombe radhi. Kiti cha dharura. Sigara ya kawaida na bangi, ipi na madhara kwake? Zote zina madhara. Sasa na bangi ina madhara sana. Kwa sababu gani? Ile inakatazwa hata na madaktari, hata serikali yoyote ambayo haiwezi kusema kwamba sigara ni halali. Kwa sababu vijana wengi sasa hivi tunawapoteza nguvu kazi kwa ajili ya bangi. Umeelewa? Nadhani wewe mwenyewe pia unaona. Umeelewa? Kwa hiyo bangi sio nzuri. Lakini sio uvute kupitiliza, hapana, lakini usitumie kabisa. Usitumie, yani usiguse. Lakini wapo watafiti ambao wanasema kwamba bangi inazuia kansa, inazuia saratani. Yani kwa mtu ambaye anakula bangi, kuumwa kwake inakuwa sio hivi. Hivi unaliekaje hili? Kusema kweli mimi si mtaalamu sana wa sayansi, siwezi kulizungumzia hilo. Sasa Mr. Vision, upo na kutazama sasa hivi vi watu ambao tayari una vijaje, ipo nafasi kwa kijana ambaye akaunganika na wewe? Mimi nafasi zipo.
kwa sababu kuna kipindi fulani vijana wanakuja kwangu wanajiunga kwa shilingi 10,000. Sawa, lakini sasa hivi imetoa free mpaka mwezi wa 12 tarehe 15 ndio mwisho. Kwa hiyo kwa sasa hivi mlango uko wazi. Namkaribisha kiti cha dharura. Inasemekana kwamba wasanii wa Tanga wanakuwa hawapendani wenyewe kwa wenyewe. Hili unalizungumziaje Mr. Vision kama kiongozi katika maendeleo? Mfano, kabla sija kujibu swali lako, mfano wewe unauza kinywaji. Sasa na mimi nauza kinywaji. Je, naweza kuchukua kinywaji chako ngakapeleka sokoni? Hapana. Na mimi naweza ukaanza yani tukabadilishana kwamba nichukue kinywaji chako wewe, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo wote wanazalisha kitu hichi? Kwa hiyo wote wanashindana soko hili na mteja huyu? Watapendana vipi brother? Hawezi kupendana. Lakini sasa kupendana kwa ni chuki zao zikae katika masoko, sio kibinafsi. Wakitengeneza katika masoko, basi wanatengeneza ni hali ya ushindani katika nini, biashara zao. Lakini kuna wengine sasa wivu. Mr. Fisher katengeneza vitabu, Mr. Fisher anafanya hivi, Mr. Fisher anafanya hivi. Unanitengenezea chuki ambayo haina maana. Chuki yako wewe ni sana sana unampiga teke nani? Chura, unaniongezea kiki. Umeelewa? Mfano kama mimi si mwigizaji brother. Umecheka? Sio mwigizaji kabisa. Lakini mimi nafanyaje? Nasimamia watu wafikie wapi? Malengo. Unajua Mungu kila mwanadamu amemuumba na karama yake. Sawa? Kwa hiyo kuna binadamu wengine tumeumba kama madaraja ili wengine wavuke waende ngambo ya pili. Sasa unaponitengenezea mimi chuki, sasa unagongea msumari ni ereli. Hamna kitu brother. Sawa. Mr. Vision, katika swala la michezo, narudi kwenye swala la michezo kidogo kuingizie. Wewe ni mshabiki wa mpira? Asa mimi nacheza mpira, si mshabiki wa mpira. Mimi ni mshabiki wa mpira kusema kweli. Unacheza mpira? Nacheza mpira afu ni mshabiki wa mpira. Katika ligi yetu ya Tanzania unashabikia timu gani? Asa Coastal Union. Coastal Union nyumbani. Sasa lakini unashabikia Coastal Union tu? Sana. Bas, so Simba sio Yanga. Mimi Coast. Ikija ikicheza Simba na Coast. Matokeo yakawa Simba kashinda 2, Coast hajapata kitu. Wewe iko vipi kwa upande wako? Unajua mimi mchezo wa mpira kuna matokeo matatu. Kushinda, draw, kufungwa. Kwa yote ni matokeo ya mpira. Wewe umelipokea. Lakini mpira. Simba akicheza na Yanga, Simba akishinda 2 Yanga bila, utasema kwamba kuna kitu kimefanyika. Ah, mimi sijui hiyo. Lakini akicheza na Coast unasema kwamba kuna vitu vitatu. Kwa nini inakuwa hivyo kwa Tanga? Kwamba mtu si timu yake inakuwa moyoni kwamba mimi ni Yanga, lakini anajibebesha unyumbani kwamba mimi Coast ndo nyumbani. Ikiwa atakitokea Yanga kashinda, anakwambia kuna mambo matatu, kushinda na nini. Lakini kwa nini mkifungwa na timu nyingine unaanza kutoa malalamiko? Why hichi kitu kimekaa? Unajua binadamu yuaga siku zote hajipangii kushindwa, anajipangia kushinda. Hata wewe katika maisha yako unategemea mafanikio. Sio kufanyaje, kufeli. Sawa. Nadhani umeelewa mzee. Sawa. Jina langu naitwa Kanju, host Matatu, kutana na wiki ijayo kwenye kiti cha dharura. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.